alafu ombe sabuni inaitwaje? Basi ukipanda van na wewe ni mdimu inaitwaje? Usi, usi, usi. Mimi nakwenda kuoga wembe. Sema wembe. Ndio maana unyoangi ma. Acha hizo, acha hizo. Unachukia, unachukia, unachukia alama, unachukia alama. Unachukia alama. Niko kana temu kale kwa nani kwa kufua. Sema kuniuma. Hey, usitake, usitia. Unachukia spia tadwa duo, tadwa duo. Shosho wangu alikuwa gauko. TikTok. Shosho wangu alikuwa gauko. Tadwa duo. Kavita, kavita, kavita. Mimi natumia mimi konzi. Sisi tunataka kumdonga mimi nasemaga tu kweli, mimi nasemaga tu kweli. Unachikia unachikia hapa, unachikia hapa hivi. Hapa kwa ndio hivyo hivyo chiko na kamili kama moja kako hivi. Unachikia kwa kamili kama moja kako. Nishamkanikia mdogo. Mimi nimepitia. Nikikusha nimepitia sasa tunajishasha. Sijipiki kifua na gongonga tu na gongonga tu kidogo kidogo. Mimi nimepitia. Mimi nakwambia mimi hadi mademo kimchikiva nasemaga umse. This is the man. I'm the man. Sema wanasema. Lakini mimi nawashiriki mimi mkitaka kujua life experiences. Uliza. Niulizeni mimi. Mimi hakuna kitu sijaona kwa hii dunia. Na bado una dem. Bado unakopa pesa. Na uogaji bado. Na bado hujanyoa makwapa. Na bado unatunyeshia mate kwanza sasa hivi nitaanzia story hadi sasa. Na bado hujapitia chojo na nyamba nyamba hapo kioni. Ni experience tu watu wangu experience. Na bado unachapona mama. Energy Radio.